Kwa majina anaitwa Lucas Oturo. Mambo ya mwaka tano, mwaka saba tutaki hata kidogo. Sababu hata mwaka mbili peke hata mwaka yenye au hii serikali imeongoza tumeumia sana. Tunaomba tu ikiwezekana hii miaka 4 ndi watu wao wakiongoza mwaka 4. Hiyo peke yake. Kwa majina naitwa Ruben Kwea. Mimi naona mambo ya miaka 7 hii katika uongozi haitafaa. Ile kitu inafaa hata kwa sababu tunaumia, heri miaka ikudishe miaka 4 tuwe kama taifa la Amerika. Hiyo itasaidia kwa sababu miaka 5 tangu tuzaliwe ndio wameenda hatujaona tofauti yoyote. Sasa ukiongeza 7 sisi shida itakuwa imeongezeka kwa ingine. Ukisema hamjaona chochote unamaanisha nini? Maendeleo hatuna. Barabara ndio hizo kama hapa kwetu Western. Hakuna barabara ya maana. Barabara moja tu labda ile tunaweza sema ya kwenda kutoka Kisumu na ile ni ya kwenda Siaya. Na yetu mmoja hapa tu hakuna barabara zingine. Maendeleo ma factory huko kwetu hakuna. Hatuna mambo mengi huko, hakuna maendeleo. Sasa ile ndio miaka 7 ndio italeta hiyo maendeleo, hakuna. Miaka 5 hiyo imewashinda. Heri miaka 4 kama taifa la Amerika itusaidie. Na wewe mzee, sijui ni una maoni yapi kuhusiana na swala hilo? Hiyo mambo ya miaka 7 tumekataa kwa sababu hata hii ndio wamefanya, hatujaona tofauti yoyote. Vijana hawana kazi, maendeleo hatuoni, barabara zimeharibika, watu wanaumia na njaa. Kwa hivyo hata hizi 5 na 7 ukiongeza bado tunazidi kuumia. Okay. Mimi ni Imam Zakaria Wino katika dini ya Kiislamu. Natoka sehemu hii ya Wemilavi wote katika Luanda Sub County ni Vihiga. Sisi kama Wakenya tunaona ni shida sana ikiwa tutakuwa tunampikia mbunge kura au yeyote katika kiti ya siasa na awe ofisini kwa muda wa miaka 7. Hii ni hasara kwa Wakenya, sio manufaa kwa Wakenya. Katiba ya Kenya iliruhusu mbunge awe akienda miaka 5. Na hii bunge la seneti na bunge letu la kitaifa, iwapo wanaweza pitisha mswada huo bungeni ya kumweka mtu ofisini miaka 7, wataleta tatizo katika Wakenya wengi, na hatungependa kukaa katika inji ya maandamano saa yote tukidai kitu iondolewe ama iwekwe. Tungelipenda pia serikali ya Kenya ikue na mpango mchakato wa kuirekebisha katiba ili neno kama hili lingekuwa ndani ya katiba. Lakini Wakenya wengi hawatakubali kwa sababu miaka 5 huwa inakwisha kabla hatuchaona maendeleo katika maeneo ya wabunge wa MCA. Vile vile kiti cha seneta katika Kenya kingetengewa pesa ya miradi. Sababu kuna maseneta wengine watu hujaa kwao wakiwalalamikia miradi ya kwao ambao haitekelezwi na serikali ya kaunti, kwa sababu watu wengine huwa hawafiki malalamiko yao kwa serikali ya kaunti kwa miradi wanayotaka. So mambo ya kupikia mbunge kura na hao ofisini miaka 7 tunaona litakuwa ni jambo ngumu tena mbaya kwa Wakenya. Watu tunataka katiba irekebishwe na utawala mjumbe ichukue miaka 4. Mlituambia katiba ya Kenya inakuja sawa na katiba ya Amerika. Huko Amerika watu wanatawala miaka 4 na ni inji tajiri sana duniani. Kwa nini Kenya watu wachichukulie madaraka katika bunge mbili na kupitisha kwamba fulani atawale miaka 7? Hatutaki jambo hilo, tunataka katiba iangaliwe. Tuliambiwa katiba ikimaliza miaka 10 watu wataletewa watoe ubaya uliomo na waunge ile ambayo iko. Hatu kuwafikia jambo hilo, badala ya kurekebisha katiba watu walianza mambo ya reke reke. Tunataka serikali itupangie mipango ya kurekebisha katiba, na miaka 5 inayotawalwa ni mingi, tunataka ikue 4. Na ikiwa itakuwa kwamba haiwezekani mambo ya Wakenya kupangiwa utawala wao, tunataka hii miaka 5 pia irekebishwe. Maendeleo ndio tunalilia kusema, mtu anaweza kuwa mbunge kwa muda miaka 5. Maendeleo haikuji akifanya vitu kidogo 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 kidogo, wanadai mwapikie tena mara ya pili aende amalize ile miradi. Na pesa ambazo serikali inaseti kama hii barabara yetu ya kutoka Makata kuenda Luanda ni barabara ya zamani, haijatengenezwa tangu serikali itenge pesa kwa hiyo kutoka pande ya Mbale
kupita Makata, kupita hapa we Mirabi mpaka Luanda. Hatuchaona kasi ikifanywa kwa hiyo barabara na ni ya kera. Kwa hivyo miaka saba hatuwezi kukubali mtawala yoyote tunayempikia kura sisi wa Kenya tupike au ofisini miaka saba. Tunaona ni jambo ambalo ni mbaya sana. Vile vile watu wengi, hata wamama, hata vijana, hata wazee, uchumi imesorota kwa Wakenya wengi tangu tuanze mikakati ya kupatiliza katiba, mambo ya corona, mambo ya kasi hakuna kwa Wakenya. Tunataka serikali na wabunge wao wakiweka mchatala katika bunge ya kuweza kuleta vitu ambavyo hakuna kwa Wakenya. Tumefurahia wakati serikali ya Ruto iliingia madarakani. Tungependa hiyo serikali iendelee na mipango ya system ile ambayo ilikuwa imewekwa kwa mbunge kutawala kima cha miaka mitano. Tunalalamika hiyo tano ni nyingi, inakwisha bila maendeleo, na ndio inatakikana ikuwe saba. Hili ni jambo ambalo tunaona ni unyanyasaji ambao Wakenya wengine wako chini watakuwa wenye kunyanyaswa na hakuna mtu atawatetea. Ni Rose Mbati kutoka sehemu za Imuhaya. Mimi upande wangu ama upande wa mama, ninaona tu hii mambo ya kusema ati watu waongezee miaka saba, sio ni kai itawezekana kabisa. Instead ya kuongezewa ni vizuri ipunguzwe, sababu hali yenye tuko nayo, hali imezoroteka, watu tuko na shida, watu tunalia usiku na mchana, tumekosa amani, watoto wetu wenyewe hawana amani, hata wengine wetu tunashindwa tutasomesha aje watoto, maisha imetulemea. So hawa watu tunawachagua tufanyie kazi, lakini ni kama kazi imewashinda. Kutufanyia kazi imekuwa vigumu kuliko kufanya kazi ni kutaka kujiongezea miaka kusudi waendelee kukula. Tuko na vijana wasomi, lakini vijana wetu wamekosa kazi. Ni sababu gani? Ni sababu wakitumwa huko hawa wanaenda kujitetea na familia zao, hawajali wananchi wa kawaida. Kwa hivyo miaka ipunguzwe irudi 4. Hata hii uongozi yenye tuko nayo, huu uongozi umekuwa mbaya, uongozi duni ambapo hatuelewi. Hata wamama kama mimi niko na wanafunzi, lakini mtoto kwa shule sielewi hata nini mtoto anaenda shuleni, sababu kila wakati mtoto wako kwa barabara, mtoto anataka pesa. Yani unatoa mpaka unakosa, utatoa wapi? Unatamani kwenda kuiba, utaiba wapi? Hawa watu wasiongezewe miaka, bali ipunguzwe ikue 4, isiongezewe kabisa. Hata sisi tuko na watoto wanataka wasome, wafanye hizo kazi, serikali iwe ikienda tamu miaka 4, ikitoka watoto wetu nao wanachukua ushukani. Ni hayo tu. Okay. Sisi tunaonelea ya kwamba miaka saba ni nyingi sana. Kama sisi wanabiashara saa hii hakuna pesa. Unaenda kwa soko unangangana hakuna pesa. Unafungua kazi unatoka kwa kazi na shilingi 20. Watoto wanataka wakule, watoto wanataka wasome na hakuna pesa. Hiyo miaka saba tumekataa. Heri ikue hata miaka 4. Ni hayo tu. Kwa majina naitwa Mary Olesi.